Mchango wa sekta ya madini ni muhimu sana katika pato letu la taifa. Kuna umuhimu mkubwa wa kusimamia sekta ya madini, na pia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya mwaka 2025 imeweka katika ilani namna serikali itakayokuwepo madarakani kuhakikisha kwamba inadhibiti utoroshaji wa madini. Soko letu la madini, nimetaarifiwa kwamba kwa kuwepo kwa soko hili la madini, biashara ambazo zimeweza kufanyika ni zaidi ya bilioni 23.6 katika soko la hapa Dar es Salaam. Maana yake hapo serikali imepata fedha tozo mbalimbali zaidi ya bilioni 1.6. Uwepo wa sheria nzuri za madini, uwepo wa taasisi zote kwa wakati mmoja, serikali imeweka utaratibu wa kuanzisha masoko ya madini kila mkoa. Na hii ilikuwa ni kudhibiti utoroshaji, ukwepaji wa kodi, lakini pia na utapeli hapa Dar es Salaam. Kabla urasimishaji huu wa kuwa kuna soko la madini, watu wamelizwa sana. Wamelizwa. Kuwepo kwa soko hili linaondosha utapeli. Linajenga imani kwamba pale panauzwa madini halisi. Taasisi zote zinapatikana mahali pamoja. Soko hili mimi naamini sasa litaongeza imani, lakini pia litaongeza wafanya biashara. Nimeambiwa kwamba hata ufungaji wa lakili pale, nimeona unafungiwa pale pale, sio ukanue kwa makala nyumbani, anatafutwa mtu feki anakufungia, kumbe feki. Kwa hiyo hili nimenifurahisha sana. Itasaidia kila mtu kupata haki yake vizuri na ushindani mzuri katika soko. Wanunuzi watakuja pamoja, mahali pamoja, itakuwa ni vizuri zaidi. Kama hivyo ndivyo, ni washawishi kwamba changamoto zenu zote za wachimba madini, wauzaji wa madini, nimefika mahali salama. Ni waombe kwamba tulitumie soko letu vizuri la madini, tuendelee kuliboresha. Na mimi kwa kweli katika mpango mkakati, na nitaendelea kuushinikiza na nitawasumbua, ni kuelekea Dar es Salaam kweli ijitofautisha na masoko yote ya mikoa yote, kwamba fanyeni huko kote, njoeni Dar es Salaam ndo soko la madini hilo zuri. Na tumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, katika uongozi wake katika miezi sita ametoa dira kwa wafanyabiashara wote. Anachotaka yeye serikali kusanye kilicho haki yake, yale ya Kaisari tuyapate kama kodi, na nyie mlichopata kama faida mpate, na maisha yaendelee kila mtu. Na ndio maana ya kazi ziendelee.